Azimio la Umoja ambayo inaongozwa na kinara wa ODM Raila Amolo Odinga inaendelea kuongoza katika kaunti ya Homa Bay. Hii ni baada ya Gladys Wanga, mtazamaji, kuliungana na opinion polls ambazo ziliweza kutolewa siku ya leo na Mizani Africa, kwa ikionyesha kwamba Gladys Wanga akiwa amemshinda ambaye alikuwa gavana wa kaunti ya Nairobi kitambo, ambaye anajulikana kama Evans Kideru, ambaye pia anawania kiti cha ugavana huko kaunti ya Homa Bay. Na kulingana na Mizani ni kwamba kama kura zikipigwa leo, mtazamaji, Gladys Wanga atamshinda Evans Kideru, kwa sababu Gladys Wanga anaongoza na 57% na Kideru akimfuatia kwa mbali kidogo na 39%, kumaanisha kwamba Evans Kideru atakuwa anashindwa na Gladys Wanga iwapo kura zitakuwa zinafanyika siku ya leo. Na hii ni moja kati ya kitu ambazo zimeweza kumfurahisha kinara wa ODM Raila Amolo Odinga, kizingatiwa kwamba Homa Bay ni moja kati ya ngome zake ambazo mtazamaji ana expect ama anatarajia kupata kura nyingi zaidi huko upande wa Homa Bay County, ambayo ni iko uko Homa Bay. Mtazamaji, Gladys Wanga ndio ameweza kushinda katika hiyo opinion polls. Endelea kusubscribe hapa Jitani Media na turn on notification, kwa sababu habari nyingi zita